Miaka 16 imepita, lakini moyo wangu haujawahi kukuacha. Leo nimerudi, si kwa kiburi, nimerudi kuomba msamaha. Nilifanya makosa, nikavunja kiapo, nikakuacha na machozi yasiyokaka. Kila nilipopita nilikukumbuka, lakini aibu ilinifanya ninyamaze. Nimejifunza maisha si kiburi, bali ni upendo unaostahili kulindwa. Nimeona dunia, nimeona mengi, lakini sijapata nayefanana na wewe. Naomba unisikie hata kwa dakika moja, usifunge mlango kabla ya kunielewa. Moyo wangu umechoka kuishi bila wewe, niruhusu nikuonyeshe nimebadilika. Nisamehe mpenzi. Maria, sasa mbona unaenda hivyo? Sasa nitaka niende wapi na wakati naenda huko? Sawa, hata mimi huku nilikotoka basi nilikuwa nakufuata wewe. Sema shida yako. Mimi bado meno yangu ni yale ambayo nilikwambia hivi. Lipi? Mimi naomba turudiane. Bana, tuachane na aliyopita. Ni sawa, lakini itabidi unipe muda kwanza. Hapo kuna cha kufikiria tena. Basi sawa. Wewe njoo nyumbani tutaongea zaidi. Mje nyumbani eh? Sawa basi. Nitakupenda milele milele. Kila alfajiri jina lako linaamka moyoni, kila usiku sala yangu ni wewe. Nimebeba majuto kwa miaka yote hii, leo nayashusha mbele yako. Nataka nicheke nawe tena, nitembee nawe mkono kwa mkono, nirudishe heshima niliyokuondolea, na nikufanye ujivunie kunipenda. Kama machozi yangu yanaweza kusema, yangesimulia jinsi nilivyokukosa. Alafu acha kumsukuma bwana. Sikiza, hivi unaponiona mguu wa kule kwako. Umefuata nini huko kwangu? Sikiza kwa makini. Yaani ndugu yako yajisahau sana. Angefanya nini tena? Yaani mimi nimejisahau kidogo tu nimelala, angoja ameniibia pochi yangu. Wewe hivyo vitu vyako waekaje? Sasa nisikiza kwa makini. Mimi ndugu yako nikimpata, ama zake ama zangu. Sawa? Hebu nipishe. Mimi nakwambia ngoja nimuone. Umuone ndio utamfanya nini? Sasa mimi nakwambia ngoja nipatane naye. Utamfanyaje? Kwenda huko weka mwenyewe vitu madegelege. Miaka 16 imepita, lakini moyo wangu haujawahi kukuacha. Leo nimerudi, si kwa kiburi, nimerudi kuomba msamaha. Nilifanya makosa, nikavunja kiapo, nikakuacha na machozi yasiyokaka. Kila nilipopita nilikukumbuka, lakini aibu ilinifanya ninyamaze. Nimejifunza maisha si kiburi, bali ni upendo unaostahili kulindwa. Nimeona dunia, nimeona mengi, lakini sijapata nayefanana na wewe. Naomba unisikie hata kwa dakika moja, usifunge mlango kabla ya kunielewa. Moyo wangu umechoka kuishi bila wewe, niruhusu nikuonyeshe nimebadilika. Nisamehe mpenzi wangu, nirudie tena, nipe nafasi nyingine, nijenge penzi letu, na hii nitakupenda mpaka mwisho wa pumzi, sitakuumiza tena. Mama unapataje uje unisubiri hapa? Si tulivyoachana pale njiani umeniambia nje nikurudi nyumbani tuongee. Hata kama. Kwa hiyo mbona unzunguke haraka haraka na kierero joketi?
Si nimetii mtu wako. Ana kazi za kufanya wewe? Kazi ziko, lakini sasa hii pia ni baada ya kwamba wewe umeniambia nilikuwa nije huku nyumbani, ndio nimeona nisiende popote kwingine. Nije nikusikize wewe kwanza, tuongeleshane, ndio kama ni kwenda kwingine basi ni. Kana uko na kiherehere sana. Yaani kuambiwa tu uje tu kwenda tu hata Haya, karibu ndani. Nataka nicheke nawe tena, nitembee nawe mkono kwa mkono, nirudishe heshima niliyokuondolea, na nikufanye ujivunie kunipenda. Kama machozi yangu yanaweza kusema, yangesimulia jinsi nilivyokukosa. Kama moyo wangu ungeongea, ungetaja jina. Sio kama napenda mimi kuwa kwa hali hii, natamani niwe kama wewe, ila imeshindikana. Namuomba Mungu anitoe kwenye matatizo haya, niwe salama salimini. Uchizi kumbe mpaka sasa wewe. Mungu wangu amuongoze jamaa. Alaikum. Wenyewe huku. Asalamu alaikum. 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 Oh, ustaz. Vipi hali? Salama, vipi endeleaje? Nashukuru Mungu. Karibu. Asante. Haya. Kuna mwenzako mmoja mkutana naye. Akanambia kuna kazi fulani. Sijui ataki ni uchizi hapa. Alikuwa apigiwe kisomo. Sasa sijui. Ni wewe ustaz? Ni mimi. Karibu. Wajua yeye hakuniambia jina. Na sasa mimi sikuwa najua kama ni wewe. Ningekuwa najua ningekuwa nilikupigia, namba yako ninayo. Karibu sasa, lakini hakuna jambo lililoharibika. Karibu. Asante. Asalamu alaykum. Basi tunaletea moto na chetezo. Sharafu ukae kando yake hapa. Haya, sawa. Una uhakika haumi watu? Alete chetezo na moto hapo. Muda ndo huu. Fanya basi. Asalamu alaykum. Niweke hapa? Niweka tu. Leo yapenda kula huyu, ameona ni kula basi. Basi kaa pale kando, nakumbuka kando. Hapo kando. Kaa huku wewe. Asalamu alaykum. Kaa huku. Shika tena. Usimsongeshe huyu, ataenda paka kule.
والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Naona utampa dakika 5 pamoja kwa dakika 5 jana jambo yangu ishaisha. Atakuwa sawa kweli? Atakuwa sawa. Sasa si ungemngoja akizinduka ndo tuone kama yuko sawa. Atakuwa sawa. Masmuk, jina lako nani? Jina lako nani? Naitwa Lazmat. Wewe nani? Kazi kuisha. Hapa kazi yangu imekwisha. Amletea maji yangu. Lazimati sasa uko sawa. Usijali. Alokufanyia hivyo imemregelea. Sawa? Sawa. Bado niko hivi lakini Ulikuwa umechanganyikiwa, ulikuwa mwenda wazimu. Hayo yamekwisha. Salma. Salma, nitakuacha. Sasa niende nyumbani. Sasa mbona haraka haraka hivyo ustadi? Mke wangu anasubiri. Sasa hata hujaniambia bei yako. Hii ni fisabilillah. Nafanya fisabilillah, nasaidia watu fisabilillah. Alhamdulillah, nashukuru basi ustadi. Kama amekuwa sawa. Nimeshukuru kwa kweli. Utampeleka basi kwao. Kwani hata namjua kwao mimi. Nimekuja na riziki hapa. Riziki ndio hivyo akaondoka. Sasa kaniachia mimi hapa. Haya, shukrani. dada. Nakumbuka njia nyumbani mimi. Sasa utaendaje hivyo? Usingoje basi kwanza uoge ule. Simba nina hapa. Mwache kabadilike. Naja baadaye. Sasa basi subiri ule. Maana nilikuwa napika hapo ndani. Mimi niache nipe. Kwa hiyo utakuja ama? Narudi. Sawa, mimi nipo. Asante sana. Haya, si utakumbuka njia? Ndio. Haya, sawa. Tozi! Niambie mwanangu. Niambie. Yeye kwa ndo nani bwana? Mimi niko ndio jambo. Anaambia mwanangu vipi? Mimi niko fresh. Cheki mwanangu, kuna wadogo namtafuta. Dogo upi huo? Mdogo yani amba hivi kidogo atafuta alafu manywele kuanzia chini. Mwanangu, huo udogo namtafuta kinoma noma yani. Fanya nini mwana? Wewe mwanangu jana nimejisahau tu kidogo hivi. Ampita na pochi yangu. Hata hivi unavyoniona ni mtu akububurisha na dadake mazee. Kwa nini dogo ishi wapi? Dogo hata alishi mbali mazee. Utakuta. Alafu angalia kwenye ile pochi kulikuwa na maana zangu pale ndani. Mimi hata sitaki pesa, kuna ID yangu.
Sasa ndio kumaliza mimi nikipana naye. Namalizana naye yani. Poa mwanangu, unaje tukamsaka? Tuelezea tu mwanangu. Mpaka ukawa hivi. Unajua niliona kama mchezo yani. Sikujua ningefikia hapa. Na pia nikushukuru kwa wema uliofanya. Ila kwa kuwa umetaka kujua, sina budi kukueleza. Siku ile jioni nilipita njia ya vumbi, nikamwona mama analia, maumivu haya fumbi. Mguu umeumia, akichechemea kwa shida, hakuna aliyesimama. Kila mmoja alikuwa na raha. Nikamshika mkono kwa moyo wa huruma, nikampeleka nyumbani bila kutaka sifa. Mume wake akanishukuru kwa tabasamu la mbali. Sikujua mbele yangu kuna safari yenye hali. Nilifanya wema bila kutaka malipo, lakini moyo wangu ukaingia kwenye majaribu. Mimi lazima nilitaka kusaidia, sikujua mapenzi yangeota njia, kutoka huruma hadi kuwa siri ya moyo. Nikapotea pole pole, nikasahau kesho. Wanasema mume wake alikuwa na mambo ya giza, ndoto zikanitesa kila usiku bila visa. Nikajiuliza, haya ni mapenzi au maumivu? Mpaka leo natafuta majibu.